Nimesema leo naongea bila kumumunya maneno kwa sababu muda umeisha na hatuna tena muda wa kubembelezana. Kama Chadema ina nia ya kutaka kuingia kwenye uchaguzi ni haki yao, kwa sababu chama cha siasa cha kwanza kinachotafuta ni kuingia kwenye utawala, na namna yoyote itakayowapatia utawala ni haki yao kufuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi kusema Chadema isitafute kuingia kwenye uchaguzi, lakini kwa sheria 3 zilizopita ambazo zimepelekwa bungeni na zitaenda kupitishwa mwezi Januari au tuseme mwezi Februari, kwa sababu tarehe 31 bunge ndio linaanza na hatujapata ratiba ya bunge. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata tungesema itaingia bungeni hiyo miswada, kwa vyovyote ni mwezi Februari katika akili ya kawaida, subject to the ratiba ambayo hatujaiona. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa kutazama zile sheria, mimi nina hakika kabisa Chadema itaona matunda ya haya tunayowaambia. Watusikilize wakitaka, ni uchaguzi wao, kwa sababu wao ni chama cha siasa, wana vyombo vya maamuzi. Sisi hatuna vyombo vya maamuzi, lakini tuna uzoefu, tunauelewa, tunajua sheria, na kwa sababu tunajua na tuna nia njema na wao, tunataka wajue kabisa kwamba miswada 3 iliyopelekwa bungeni haina nia njema kwao, na hasa kwa sababu sasa wanaenda kuhalalisha kile kilichofanyika mwaka 2015 visivyo halali, wakaifanya tena 2020 visivyo halali, kwa maana ya kuwaengua wagombea wengi wa Chadema. Mimi sikumbuki zile figures, lakini najua ni wagombea wengi sana walienguliwa. Sasa inaenda kuhalalishwa. Kwa hiyo tusiposhikamana katika hatua hii ya kwanza, tukaondoa ile sheria, watu akili yao iko kwenye katiba tu. Watanzania ndio tatizo lao, akili iko kwenye katiba tu. Mimi nataka kuwaambia kwa pande zote mbili, kwa wanachadema na kwa sauti ya Tanzania, kifo cha Chadema mwaka 2024 na 25 kitakuwa kimetokana na miswada 3 inayopelekwa bungeni. Sasa tukiungana sasa, tukaweza kushinda mwezi Februari hizo sheria, tukaweza kuzizuia. Kuzuia hizo sheria kunatupelekea moja kwa moja kwenda kupata katiba mpya. Inawezekana watu hawaoni uhusiano katika kuzuia hiyo sheria 3 na upatikanaji wa katiba mpya, lakini kwangu mimi ninaona kabisa tukifanikiwa kuzuia sheria hizo, maana yake tunakwenda kwenye katiba. Uhusiano ni kwa sababu huwezi kupeleka sheria 3 bungeni ambazo msingi wake ni katiba ya 77. Kwenye sheria hizo zote 3 wana quote kama msingi wa hizo sheria vifungu vya katiba ya mwaka 77 na takriban kifungu cha 74 cha sheria ya uchaguzi. Sasa akili za kawaida kwa mtu yeyote ambaye sio kichaa, kwa mtu yeyote ambaye sio kichaa, huwezi kupeleka sheria bungeni bila kuanza na amendment ya katiba yenyewe. Kama unataka kufanyika badiliko, wale wajumbe wale wenye viti wa vyama ambao wameshangilia, akiwemo Zito ambaye anaamini kwamba anataka tume huru, kama Zito akili yake iko sawa na naamini iko sawa, anajua kabisa huwezi kupata tume huru wakati unatumia kifungu cha 77 kuunda kinachoitwa tume huru. Nimesema leo naongea bila kumumunya maneno kwa sababu muda umeisha na hatuna tena muda wa kubembelezana. Lipumba ni mtu mwenye akili sawa anavyojua, na naamini akili yake iko sawa. Na unajua tume huru itapatikana tu ukishapata wajumbe huru wa tume, na katiba na sheria ya sasa msingi wake ni ibara ya 74 ya katiba ya mwaka 77 ambayo sio huru. Nimesema leo naongea bila kumumunya maneno kwa sababu muda umeisha na hatuna tena muda wa kubembelezana.